chicken. Kuku. Gukko. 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 A little chicken. Mso. Ame. Mso. Gukko. Mso. Mschana. Mschana kuku. Mso. Dela. Mso tu apa apa. Another word for chicken, fa'ali. Hajo. What is fa'ali? Fa'ali. Fa'ali, which I have is kuku. Another. Fa'ali. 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 Fa'ali, manake nini? Jogo. Jogo. Kiluga ina mtuwaje? Fa'ali. Fa'ali. Ile jogo ya kuku jimbi inaitwaje? In English. Jogo. Jogo ile kuku ndume. What do you think it is? No idea. Kama yule. Mekundu. Amute. Nakuru. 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 Kiswahili. Nakuru. Kiswahili ni ule ndege mwekundu. Kichwa chake mwekundu na kifua nyeusi. Tembo. We got it from a picture as a particular one. Kiswahili. Ana usikia Kiswahili jina lake. A kind of duck. I don't know what that would be. Midumbo yenye. Midumbo yenye. Upunku. I don't know what that is. No. Let's do an easy one. Mbuni. Mbuni. Ostrich and mbuni. Dori. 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 Pelican. Anakula samaki. Ndege anakula samaki. Bita. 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 Kikwetu ni hivyo hivyo tu bita. This is a pelican. Duck. It's not a pelican. It's a duck. It's a duck. Bita is duck. Pelican ni ule nani ule pelican ni ule babulona. Babulona. Babulona mamuitaje? Babulona itaje? Diko to koine ho? Babulona mamuitaje? Oh ini babulona ko sare ki dole. Dole. This pelican is dole. Akili mengi imejamu. Pelican it means in the tribe. Yes. Dole. Dole. Imejamu. That means pelican. Swahili itwaje? Babulona. In Swahili, Babulona. Dole. Babulona? Babulona. Pelican. Babulona. John Guy. John Guy. John Guy? Pia na anaitu. Anaitu John Guy, eh? There's a red singing bird, a red song bird. Can't believe this. Ndege nyekundu. Kasuku? Ule kasuku? Nkito. Nkito. Nani? Nkito. Ni kijuni anajenga nyumba kama kioto kisana, anafanya kama punde la. Ndi huyu mbaya, huitwaje Kiswahili? Kiswahili. Nandi, sio? Nandi. Kiswahili, Nandi. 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 Nikito. Nandi. Nandi. Na ile nyumba yake inafanywa dawa, sio? Na the house of it is a medicine for kids. Aha. The house of it. A scissor-tailed bird, another difficult one. Nziki. Nzigi. Nziki. Kiswahili. Nziki nani? Zikwi. Zikwi sio? Kuna ziki. Kijoni. Nziki. Nziki.
Kuna watoto sana kabisa. Wadogo vile nana. Ah, si tupo kabisa kama nyekundu na continuing then again with the query. Ngwale. Tena? Ngwale. Okay. Now easier. Enko. Konkolo? Konkolo. Konkolo. Gakane. Gakane. Ndevu, ndevu. Gata. Gata. The mwili. Miso. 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 Mpupa. Miko. Miko. Rain. Bongo. Bonko. Bonko. Breasts. This is first of all breasts. Mwone. Mwone. Matiti, sio? Mwone, matiti. Matiti. Yeah. In Swahili, matiti. Mwone. Tena? Mwone. Bucket.